Hashik power! Hashik power! Asante sana. Kwanza ningetaka kushukuru baba kwa kukufukuza wakora Kibra. Mimi nimefurahi sana kwa sababu baba amefungia wakora wasiingie bedroom. Sawa sawa. Sasa ile kitu tunataka Uhuru na Raila wafanye, wafungie wakora wasiingie 2022. Kweli ama si kweli? Haya, handshake power! Handshake power! Asante. Kwa hivyo mimi sina mengi, ningetaka kuambia Imran kalia kiti na hiyo mbili. Sawa sawa. Akalia na yote mbili. Na hii ni mwanzo wa safari yetu Kenya wa kukomboa nchi yetu kutoka kwa wakora. Na walisema ati Kibra wameanza safari ya 2022. Lakini siku hizi nasikia wamekimia. Kwa sababu tumewasha nini? Kivumbi. Sawa? Tunataka kuambia vile tumefanya Kibra ndio tutafanya 2022 tukiongozwa na Uhuru na Raila Amolo Odinga. Ya mwisho, ningetaka kuambia watu wa Tanga Tanga, wanasema ati BBI ni mbaya. Ningetaka kuwauliza, unaweza kujua mtoto kama ana mkono ama mguu kama hajazaliwa? Wakojee, watulize nini? Boli. Sawa sawa. Wapunguze nini? Wakojee. Sisi tuko handshake na tuko na BBI na tutapitisha vile tulipitisha hapa Kibra mara moja asubuhi mapema sana. Sawa sawa. Vijana power. Vijana power. Na baba pia Nairobi, sisi nataka hii uhusiano tumepata Kibra hata Nairobi tuendelee hivyo hivyo. Sawa? Sawa sawa. Nairobi tuendelee hivyo. Hata Nairobi mzee, baba na Uhuru, mtupange tusafishe Nairobi ndio hawa wa vijana wetu wapate kazi. Vijana power! Vijana power! Asante sana vijana we. Sasa nataka kualika jemedari kutoka bonde la Ufa huko Rift Valley. Anaitwa Joshua Kutuny. Joshua Arab Kutuny. Karibu sana mheshimiwa. Asante vijana Vijana, baba Uhuru inabamba ibambi, inashika maishiki. Vijana wa Kibra, heshima ya kwanza, walifungua mukafanya nini? Walichafua mukao? Waliinua mukashikili? Ilishika maikushika? Waliona makuona? Pechenge pecheke peke so uzembe na lazima iwaweze kabika kablei na kajongeze wazeze shika ziko kwa mabrana ukaze ili mwenye hana patizile za shikilia. Aya. Tumefika ama tujefika? Walisema watawai tukawawa? Walisema Buda, baba ni Buda. Walisema muzae, lakini waligundua Buda. Wakajua baba. Noma. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Bedroom ya baba usicheze naye. Wanasema bedroom ya baba ni nogozo? Bedroom ya baba ni nogo? Na mimi ninataka kuwapatia habari. Kama venye tumesema bedroom ya baba ni nogo zone, hata kwa wao ikulu itakuwa nogo zone. Niendelee ama nisiendelee? Hakuna
mtu kati ya hawa jamaa wote walikuwa wanachora jinsi ya kushikilia baba. Ilikuanga ni mimi. Ni ukweli ama si ukweli? Tangu mimi nitoke hapo, baba amemkamatia chini. Na baba, mimi nataka kukueleza, ukishikana na Uhuru Kenyatta, ile dawa tunatumia, tulitumia 2013, tukatumia 2017, baba niko hapa, nitakaanga ganga za mganga. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Lakini baba, mimi nakuomba na Uhuru Kenyatta, tumemaliza round 1 ya handshake, tumekomboa Kibra, tumerudisha nyumbani. Baba, si nyinyi msitushikilie sana na handshake. Mtupatie handshake. Baada ya handshake, tafadhali BBI, hiyo ni ripoti. Tafadhali mtupatie ripoti ya BBI, sisi tusungumzie, Wakenya wasungumzie, wajue ni nini itakuwa ni bora ama ni nini itarekebishwa. Baba na Uhuru Kenyatta, unkungoja kungoja ndio kuumiza matumbo. Hata shore mazee akikuletea noma, chali akileta kipindi, akimununulia bread wewe unaongeza na sode. Chali ukiona anajipanga vizuri, ameongeza chapo, we ongeza sasa na kuku. Lakini nimegundua mreshe wa hapa Kibish alikata madodo. Hoteli ilifungwa ama haijafungwa? Ilidingwa ama haikudingwa? Ilikuwa ni kumanga kwa Chali na kikuja kulala kwa Imran, ama ni aje? Legeza, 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 wow, legeza, kiuno ni pekeje, legeza, legeza, wow, legeza, steak ni pekeje, legeza, asante, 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 legeza. Nikimalizia, hata hii sitting ya Buddha, hata hii sitting ya baba hii, hii sitting room ya baba hii, hii sitting room ya baba hii, si wanasema wanataka kipu? Mimi nikisimama, nitupe ngeli. Mimi na Nixo, nani atabeba mapema? Asante sana, Mungu awabariki. Asante sana. Asante sana. Asante sana mheshimiwa Kutuli. Haya haya vijana wewe. Sasa nataka kumwalika chairman wakieleweke. Chairman wa nani? Chairman wakieleweke, mheshimiwa kamanda. Mheshimiwa kamanda, karibu sana.